kembang. Na siku ya magamjo, sasita sa siku watu wote wakifurahia kukaribisha mwaka. Tunapaza kumshukuru Mungu wetu tukivuka mwaka. Kuna watu hawavuki mwaka, kwa hivyo tunapaza kumshukuru Mungu wetu tukivuka mwaka. Yesu, sote kanisani. Tarehe 25, siku ya makumbusho ya kuzaliwa kwake Yesu, sote kanisani. Mwokozi Yesu Kristo alitufundisha mengi sana ya amani. Na mwaka mpya ni shangwe tushangilie Krismasi, furaha tufurahie. Tushangilie Krismasi, furaha Krismasi na mwaka mpya ni shangwe tushangilie Krismasi, furaha Krismasi na mwaka mpya ni shangwe tushangilie. Krismasi, furaha Krismasi na mwaka mpya ni shangwe tushangilie.